Ni waki wa nyumba shia raithi urio rathi na abere taunini ya Nanyuki kauntiini ya Laikipia. Ru nyumba ishige kinyiri yege shijike mirogo etatu na idhano harigana. Harikore kerera kwa waki. Aikari ya kaunti no makahoyo kuhibiria weyandikithia hariku igwatira nyumba ishi. Rumaki urio gweka uguo otene ni guo githema kurano na mweke wago shie gwatira. Nimeshukuru sana serikali kwa kutupea hii mlandi. Na kutupa hii kazi ya kufanya for now. Tumeweza kulea familia zetu, tumeweza kuendeleza mbele. Na mii kama kashio, nafanya kazi moja mbili pale, maji, mawe, nini kuserve food. So ni kujitolea, kufanya ile kazi ndo nikue na upgraded ingine ya hapo njuu. Kani fundi, ni sawa. Kani kuwa foreman, Mungu tu ataleta. Na supply sand hapa, inatoka na source kutoka Doldol. Na sijakuwa na shida ya payment, mambo imeenda smooth na nafurahia juu imebadilisha maisha ya watu wengi. Na kazi iendelee hivyo, naona watu wengi watakuzwa kutokana na hii mradi. Munini wa County Commissioner Laikipia Irathiro Patrick Muli ni ahwete Aikari gutigirira nimeyandikithia na kuriha gicunjigi ikumi hari igana kia thogora wa nyumba ici iri igakorwo iri nyumba 200 hari itena ria mbere ria waki uyu. Na niko hapa kwa hii mradi ya affordable housing ambayo imeanza 2 months ago. Na tunaona kumekuwa na good progress. Tunaona kama saa hii ni kama iko about 35%. At least the grant work has been done. Na tumainia kwamba come January wataweza kuenda kwa speed ya juu, kwa sababu foundation ilichukua muda kwa sababu ya mvua. Tangu hii project ianze imetusaidia sana juu hapo kitambo ilikuwa ngumu, maisha ilikuwa ngumu. Saizi at least wiki ikiisha unajua tu utapata kitu yako, watoto hawatalala nje. Waki wa nyumba ishi ukagwetwa gutura mieke migi ya mawira kurebe ujithi rumufago yogikenererwo ni arya mataithikite naguo. Hii kazi nafanya na hii kampuni, tangu hii kazi ingia hapa imekuwa ikitusaidia sisi kama vijana. Tumekuwa yani siku hizi hakuna mambo ya kuradaranda, sasa tuko na kazi ya kufanya na tunafurahia sana hii kazi iendelee hivyo. Na naona hata kuna wengine ambao wamekuwa subcontracted to walete materials, building materials, mchanga, kware, na at least wanajua hapa wanafurahia. Hadunia Kameme TV, leto lako ni Bataru wa Mwagi.